hapa Kiambaa sio mahali tutafanya tri-sex ati jaribu mchezo, sio hapa Kiambaa. Kwa sababu wale wanauza chama ingine, waende kwao kwanza wauze kwao. Si ni kweli? Na huko kwao hawauzi hii chama. Pia hakuna siku mmeona President Uhuru Kenyatta akitembea na MP wa Rift Valley akitukana mtu. Mumeona? Umewahi ona President Uhuru Kenyatta na MPs wa Rift Valley akitukana number 2? Lakini yeye number 2 anachukua MPs wa Mount Kenya hasa Kiambu wanatukana Uhuru. Uhuru amenyamaza. Amenyamaza kwa sababu yeye ni president wa Kenya mzima. Na akichaguliwa alijulikana yeye ni nani. Hapa Kiambaa tunaomba huyu kijana ambao ni wenyu, si ni wenyu? Huyo kijana si ni wenyu? Gari ni njamba si ni wenyu? Sisi hatujakuja kuuza mgeni. Sisi tumekuja kuombea gari ni njamba kura kwa sababu tunataka kuambia watu wa Kiambaa msikue nyinyi ndio example ya kufungua chama, muue mama yenu, muue nyumba yenu. Hii nyumba ambayo tumejenga kama Jubilee, kama mtu anataka kutoka Jubilee, sheria iko wazi. Enda resign, simama kwako na hiyo chama mpya uchaguliwe. Ndio tujue hiyo chama iko na watu ama haina watu. Tuko pamoja? Lakini katika hii Kiambaa tumekuja kwa sababu ya by election. Tumekuja kwa sababu ule ambao mlichaguliwa aliitwa na Mungu. Ni kweli? Otherwise hatungekuwa hapa tukiwasumbua mambo ya 2022 sisi. Lakini tumekuja kwa sababu ya by election. Tunawaomba kura ya Kariri Njama. Ni kura ya ukweli. Ni kura ya mtu wa Kiambaa ambaye anaelewa Kiambaa. Na huyo Kariri Njama amesimama na chama ya Jubilee ambaye ndio chama ya serikali, ambaye ndio hata mbunge wenyu alikuwa, na ndio ambao tunataka muendelee nayo. Tuko pamoja? Kura ni ya nani? Kura ni ya nani? Chama ni gani? Chama ni gani? Niseme kwamba siku ya leo tuko hapa na sisi tumekuja kama wageni wenu ili tuwaeleze ukweli kinaga ubaga kwamba mko na jukumu ninyi watu wa Kiambaa. Mbunge wenu marehemu mwenda zake Koinange alikuwa mcha Mungu ya kwanza, ya pili alikuwa mbunge wenu ambao wamefanyia kazi, na ya tatu alikuwa mbunge wa chama cha Jubilee. Ni ukweli ama si ukweli? Lakini tumeona kikundi kimoja ambacho kinaongozwa na naibu wa rais ambaye pia ako katika chama cha Jubilee anajaribu kuwagawanya watu wa Mlima Kenya ili tukifika huko 2022 tusiwe tuko na msimamo mmoja. Na sisi tunajua kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu. Sisi tunataka kuambia kwamba hii ni ngome ya Jubilee, ni ngome, hii ni ngome ya Jubilee, hii ni ngome ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na ifikapo tarehe 15 sisi tumesema kwamba hatutaki wageni hapa. Ninyi wenyewe ndio mtajiamulia mbunge wenu atakuwa ni nani. Na mimi nikiwaangalia nyuso zenu, mnajua kwamba Kariri Njama alikuwa na ninyi 2013. Kura zake hazikutosha, hakuwatoroka, mkakaa na yeye. 2017 akasimama, kura hazikutosha, akasimama na ninyi. Mtamuasi wakati ninyi atakuwa anahitaji ninyi kweli? Si mtasimama na yeye? Nataka mnionyeshe kwa mkono kwamba sisi kama watu wa Jubilee tunawauliza nyinyi kama watu wa Kiambaa, hamwezi kujitoa kwa ruling party muende kwa opposition? Mnaweza? Na tunajua wale watu wanaendaka kwa opposition wanaenda kwa sababu wameaguka. So hao wale wanakuja wamwambia ati muende kwa opposition, wanataka kumwambia nyinyi watu wa Kiambaa tafadhali agukeni ili muingie kwa opposition. Mtakubali hiyo? Mtakubali kuaguka? Tusimame wima na Jubilee. Tusupport Kariri Njama kwa sababu yeye ndiye kwa chama ya Jubilee, na akikuja bunge tutashirikiana tulete maendeleo hapa Kiambaa. Sawa sawa? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi kwa heshima sana nasema kama mama, mimi naomba kwa heshima, kwa heshima tusimame na Jubilee, tusimame na jamaa wetu Kariri Njama, na hiyo siku we prove to the nation ya kwamba kwanza sisi tunapenda rais wetu,
tunapenda Jubilee na tuko katika Jubilee. Unionyesheni kwa mikono kama mtasimama na Karen Njama. Hiyo ni kiapo Mungu amewaona na wabariki sana. Na mimi kwa sababu hii ni serikali, nitarudi hapa na Karen Njama.